kazi ni kazi. Mina penda yangu kwa nini upendi yako. Mavazi kladi, min mevaza angu kwa nini ujavaza ko. Watia josoru radi, minko kwa mombo yangu eshikilia yako. Maji vinywaji, min mekunya ujapunguza kiu yako. Tumbe naitisha kazi mekwisha, mwenye nyumba ndiyo anabisha. Mwyo kwa disha flata tunafika, shingo ya mtu nashika. Sikupenda kwa angu ni alia maisha, sina nguvu ya kwenda kufanya kazi nda. Lakini niko na nguvu ya kuwakilisha na kujivunia vovote kujenga itaifa.